inatenganika, anayejua miguu yote anayejua. Lakini jambo la muhimu kwa sisi watu, kila wall ya Enugu utafika kuna ukweli ilifanyia. Kwa hivyo wamesoma tengeneza pahali alafu tu hata kama ndalikirigi wa mwanda lea kibisho kwa ngobe tatike hile niko njirege yudha nao mtani njirege wa mwote heka jaye on behalf ya leadership ya Kiambu the saint bishop of the APC church and our other bishops bishop from Mombe na and we all love you our deputy president todo dohena nagia oragio ria kuri na duheaga mundu dungithagia goma kinduka yake kana mundu waligwa gwa kana mundu oragwo macira mau mabe kuigwa ICC leke mundu amuthi yak bishop witu ni twachokia gatho ni ndu aguthu muthenyo uyu na mweke uyu na Kristo the aguku kanitha witu ya the Father, the Son, and the Holy Spirit.